wazungu wamesema mwanamke mweusi black is beauty. Kabisa? Wazungu wamesema mwanamke mnene mzuri. The more to squeeze, the more to please. I love my mama. Mwanamke mwembamba ni mzuri. Wanasema the nearer the bone, the sweeter the meat. Just love your wife as she is. Amen. Kama kanenepo, mpende kama alivyo. Kama nikafupi, kapende kama kalivyo. Hakuna mwanamke mbaya. Mtengeneze utaona. Watu wanampigia.